Naam, habari za wakati huu na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni kuhabarishe yale ambayo yanajiri sasa hivi katika mitandao ya kijamii na nchini Tanzania kwa ujumla siku ya leo. Habari njema kwa Tundu Antipas Lissu ambaye ana kesi ya uhaini sasa hivi mahakamani, na habari njema kwa Chadema nzima leo baada ya jeshi la polisi la Tanzania kumwachilia huru mtu huyu ambaye ni mkaribu wa Tundu Lissu ambaye pia alikuwa amekamatwa na kufungwa kwa muda mrefu. Mtazamaji, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like, kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla nikutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Nafasi ya kisiasa inayozunguka Chadema imepata maendeleo makubwa na ushindi mkubwa leo baada ya kuwepo uthibitisho kwamba Charles Hangaya ambaye alikuwa mlinzi au bodyguard binafsi wa mwenyekiti wa chama hicho cha taifa Tundu Lissu sasa hivi ameachiliwa kwa dhamana ya polisi jioni ya leo baada ya kufungiwa kwa muda mrefu baada ya kukamatwa na polisi. Matokeo ambayo wengi ndani ya upinzani wameeleza kuwa ni nafuu iliyosubiriwa kwa muda mrefu kwa Tundu Lissu. Habari hizo zilitangazwa hadharani kwa mara ya kwanza na kada wa Chadema John Pambalu kupitia mitandao yake ya kijamii leo, hivyo kuashiria mwisho wa wiki za sintofahamu kuhusu mahali alipo Hangaya ambaye ni bodyguard au mlinzi wake Tundu Antipas Lissu ambaye yupo gerezani kwa kesi ya uhaini. Kwa mujibu wa taarifa zilizosambazwa na Pambalu, Hangaya alichukuliwa mnamo Novemba tarehe 8 mwaka 2025 na watu waliodaiwa kujitambulisha kuwa ni askari polisi, ambapo baada ya hapo hakuna mawasiliano rasmi yaliyotolewa na mamlaka za serikali kueleza alikoshikiliwa au kwa tuhuma zipi. Ukimya huu ulizua wasiwasi ndani ya duru za kisiasa za Chadema pamoja na Tundu Lissu na kuibua wasiwasi mkubwa kuhusu taratibu zinazofaa, hasa kutokana na mazingira nyeti ya kisiasa ambayo Tundu Lissu amebaki kuwa kiongozi mkuu wa upinzani. Kwa wafuasi wa mwenyekiti huyo wa Chadema Tundu Lissu, kuachiwa kwa Hangaya ambaye ni mlinzi wake kumeonekana kuwa ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi wake kuachiwa na polisi leo, hasa wiki zilizofuata ambapo kiongozi huyo wa upinzani na washirika wake walihoji mara kwa mara kutokuwepo kwa uwazi kuhusiana na kukamatwa kwa mlinzi huyo. Maendeleo hayo yametafsiriwa kama kupunguza shinikizo kwa muda mfupi kwa timu ya ulinzi ya Tundu Lissu, hata kama maswali mapana kuhusu uhuru wa raia bado hayajatatuliwa. Wakati wa kuzuiliwa kwa Hangaya ambaye ni mlinzi au bodyguard wa Tundu Lissu, maafisa wa chama na wanafamilia waliripotiwa kutatizika kupata udhibitisho wa kama alikuwa chini ya ulinzi wa polisi au la, hali ambayo ilizidisha mjadala wa umma kuhusu upotevu uliotekelezwa na kuwekwa kizuizini kinyume cha sheria kulingana na Chadema wanavyodai. Katika hali hiyo, kitendo cha Hangaya, mlinzi huyo wa Lissu, kuachiwa huru kwa dhamana sasa kinatajwa kuwa ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi huyo wake leo kuweza kutembea huru. Wadau wa ndani wa Chadema wanasema shinikizo la kudumu kutoka kwa wanachama wa chama, watetezi wa haki za binadamu na uchunguzi wa umma ulichangia katika kulazimisha uwazi juu ya suala hilo la kukamatwa kwa mlinzi wa Tundu Lissu. Kwa mtazamo wao, kuachiwa huru ni habari njema kwa Tundu Lissu na Chadema baada ya mlinzi wake kuachiwa leo kwa dhamana, kwani inadhihirisha kuwa uwajibikaji wa umma bado unaweza kuleta matokeo hata ikiwa polepole na bila maelezo rasmi kutoka kwa mamlaka. Licha ya afueni inayozunguka kuachiliwa kwa mlinzi au bodyguard huyo wa Tundu Lissu, maswali yanaendelea kuhusu uhalali wa kukamatwa kwa mara ya kwanza na ukimya wa muda mrefu kutoka kwa vyombo vya kutekeleza sheria pamoja na vyombo vya usalama. Mtazamaji, kulingana na chapisho lake, John Pambalu kupitia mtandao wake wa kijamii wa X aliweza kuandika hivi: mlinzi wa mheshimiwa Tundu Lissu Charles Hangaya ameachiliwa kwa dhamana jioni hii. Ikumbukwe Hangaya alitekwa na maofisa wa polisi tangu Novemba 8 mwaka 2025. Wamekaa naye wiki tatu bila kusema kama wanamshikilia mpaka tulipopata taarifa kutoka kwa wasamaria wema. Hata hivyo, shukrani sana kwa mawakili wote wakiongozwa na wakili Advocate Kisabo kwa kupambania haki ya Hangaya na haki za watu wengine wote ambao wanashikiliwa na jeshi la polisi kinyume cha sheria. Wafuatiliaji wa mambo wanabainisha kuwa pamoja na kwamba uamuzi huo wa dhamana ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi wake kuachiwa na polisi leo, haufuti wasiwasi kuhusu haki ya kiutaratibu kwa Chadema, hasa kushindwa kuwajulisha wanafamilia au wawakilishi wa kisheria mara moja wakati alipoweza kukamatwa.
Watetezi wa haki za binadamu wamesisitiza kuwa sheria za Tanzania zinataka watu waliokamatwa kujulishwa sababu za kukamatwa kwao na kufikishwa mahakamani ndani ya muda uliowekwa kisheria. Kutokana na hali hiyo, kuachiwa kwa Hangaya, mlinzi wa Tundu Lissu, kumekaribishwa kuwa habari njema kwa Tundu Lissu na ushindi mkubwa baada ya mlinzi huyo wake kuachiliwa kwa dhamana leo, lakini pia ikitajwa kuwa ni ushahidi wa mapungufu ya kimfumo katika utekelezaji wa ulinzi wa sheria ya Tanzania. Ndani ya Chadema, maendeleo hayo yamepokelewa kwa hisia tofauti, yakichanganya afueni na wito mpya wa kutaka marekebisho. Wanachama wa chama hicho wanahoji kuwa pamoja na kwamba hii ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi wake kuachiwa na polisi kwa dhamana, isitondolee mwelekeo mpana wa viongozi wa upinzani na washirika wake kuwekwa kizuizini bila maelezo kwa wakati. Kufikia sasa, polisi hawajatoa taarifa rasmi inayoeleza sababu za kukamatwa kwa Hangaya, aina ya tuhuma zinazomkabili au masharti maalum yanayohusiana na dhamana yake. Ukimya huu unaoendelea kumeibua mjadala zaidi mitandaoni, huku wapinzani wakionyesha kuachiwa huru kwa mlinzi wa Tundu Lissu ni habari njema baada ya mlinzi wake kuachiwa na polisi leo. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanapendekeza kuwa kesi hiyo inasisitiza uhusiano dhaifu kati ya taasisi za usalama za serikali na wahusika wa upinzani. Wanabainisha kuwa kuachiwa kwa Hangaya ambaye ni bodyguard wa Lissu, huku kukiwa ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi huyo kuweza kukamatwa kwa zaidi ya wiki 3 bila taarifa. Pia kunadhihirisha hali ya uchunguzi wa kina unaowakabili wasimamizi wa sheria katika kesi nyeti za kisiasa. Kwa Tundu Lissu mwenyewe, kurejea kwa mlinzi wake kunaonekana kuwa ni nafuu binafsi na kisiasa kutokana na hatari za kiusalama alizowahi kukumbana nazo siku za nyuma. Wafuasi wanasisitiza kuwa matokeo haya ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi huyo wake leo kuonekana na kuachiliwa kwa dhamana na kurejesha hali ya kawaida katika mipango yake ya ulinzi wa haraka. Tukio hilo pia limeibua mjadala wa umma kuhusu jukumu la mitandao ya kijamii katika kuchagiza uwajibikaji, kwani ilikuwa ni kupitia majukwaa ya mtandaoni ndipo taarifa kuhusu kutoweka kwa Hangaya, bodyguard wa Tundu Lissu, na hatimaye kuachiliwa kwake zilipata nguvu. Kwa mantiki hiyo, matokeo hayo yanaonekana na baadhi ya watu kuwa ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi huyo wake leo kuweza kurudi nyumbani, akionyesha nguvu ya shinikizo la umma. Hata hivyo, mashirika ya kiraia yanaendelea kudai maelezo ya kitaasisi, yakibishana kwa kutolewa kwa mtu binafsi ya kuchukua nafasi ya uwazi wa kimfumo. Wanatahadharisha kuwa wakati huu ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi wake kuachiwa na polisi baada ya kushikiliwa kwa wiki 3. Kesi kama hiyo inaweza kujirudia isipokuwa viwango vilivyo wazi vitatekelezwa. Kwa jinsi hali ilivyo, kuachiliwa kwa Hangaya ambaye ni mlinzi wa Lissu kwa dhamana kunaashiria mabadiliko makubwa katika kesi ambayo imekuwa ishara ya mvutano mkubwa wa kisiasa mitandaoni. Kwa sasa bado ni habari njema kwa Tundu Lissu baada ya mlinzi huyo kuweza kurejea nyumbani akiwa salama, hata wakati ambapo tahadhari inabadilika ikiwa mamlaka itatoa ufafanuzi au kufuata hatua zaidi za kisheria. Vilevile, Tundu Antipas Lissu akiwa gerezani bado hajatoa taarifa yoyote. Siku zijazo zinatarajiwa kufichua ikiwa mashtaka rasmi yatawasilishwa au uchunguzi kuhitimishwa, jambo ambalo litachagiza zaidi mtazamo wa umma. Hadi wakati huo, kuachiliwa kwake sasa hivi ni habari njema kwa Tundu Lissu akiwa gerezani kutumikia kusikilizwa kwa kesi yake ya uhaini. Hata hivyo, baada ya mlinzi wake leo kuachiwa, inatarajiwa kwamba Tundu Lissu atatoa ripoti yoyote muda wote kuanzia leo, na pia hii imetoa afueni na ahueni ya muda kutokana na hali ya sintofahamu ya kisiasa iliyokuwa ikijiri kwa chama cha Chadema. Mtazamaji, ni juze maoni yako upande wa comment section. Vile like video hii, kisha subscribe na ubonyeze alama kengele, kisha gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.